Jina langu ni Ahazi Israel Motonoka. Mimi ni mchuzi wa samaki aina ya perege. Manufaa makubwa sana ni kipato. Kama biashara ilivyo kwamba mtu anafanya biashara pale kwenye manufaa. Kwa mimi kipato napata kutoka kwenye samaki, lakini hicho kipato ndo kinafanya vitu vingi vya kimaendeleo kama kusaidia familia, kuendesha maisha ya kawaida ya familia na mambo mengine ya kwangu binafsi. Ambayo ni tishio kwa mfano kwenye ile tope la Wembere ni kitendo cha maji kukauka, kwa sababu sisi tunategemea maji, samaki kutoka kwenye maji. Kwa hiyo ni seasonal, sio ya kudumu sana. Lakini changamoto nyingine tumeisikia kama uvumi kwamba wenzetu ngambo nyingine wilaya ya Uyui wanataka kuanzisha kilimo cha umwagiliaji wa miwa, na kama tunavyojua miwa inahitaji maji mengi sana. Sasa kama maji yenyewe yaliyopo tunalalamikia yanakauka, je, wakianzia na hicho kilimo cha umwagiliaji nadhani ndio hatutakuwa na maji kabisa. Kwa hiyo sio tu kwamba ni changamoto, ila ni hofu kubwa sana. Tukijua kwamba ili tope la Wembere, ili bwawa limeajiri vijana wengi sana, wameitikio wa kujiajiri ngani wepo. Sasa likikauka manake watu wengi sana watakuwa wana kazi hizo walizojiajiri, lakini pia na hizi centers zinazokuwa maendeleo ya watu binafsi kuzunguka ili eneo itashuka chini. Changamoto nyingine, usafiri, watu wote wanasafiri, lakini samaki anatakiwa kusafirishwa kwa wakati sana. Miundo mbinu ya usafiri wetu imekuwa mibovu sana. Tunafuata samaki sehemu ya mbali sana, karibia kilomita 10 wakati mwingine kufuata samaki ilipo, ambayo inatupa gharama kubwa za uendeshaji wa hiyo shughuli. Kwa hiyo hata kiasi unachokipata unaona ni kidogo kutokana na miundo mbinu. Shughulisha na shughuli ya ununuzi wa samaki aina 3: kambare, kamongo na perege. Nina miaka miwili na kama 8. Kwa bora mbele kuna kambare, kuna perege, kuna kamongo pia. Ninanunua hapo wabichi, lakini wakaanga na kupeleka sokoni. Manufaa ambayo nimeyapata ni mengi. Pamoja na kusomesha watoto, pia kuna shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo nimewekeza tofauti na kusomesha watoto. Changamoto ambazo nakutana nazo wakati nafanya shughuli hii ni moja, bei hazina msimamo hapo kwenye hii forodha. Kutokana na mbuga hii inapoenda kukauka, wanunuzi wote wa samaki hizi ambazo nimezitaja wanakusanyika kwenye mtaro huu mmoja. Kwa sasa bei zinakuwa ni za kuzidiana. Utakuta sasa mtu mwenye mtaji mkubwa anamzidi yule mdogo, hapati samaki kwa wakati. Inakuwa ni changamoto kwa na utengano baina ya mtu mwenye mtaji mkubwa na mtu mwenye mtaji mdogo. Moto nyingine, kuna taarifa kwamba wenzetu wa wilaya ya Uyui wameuza hekari zaidi ya 16 kwa ajili ya kilimo cha miwa. Wakati hili bwawa ni bwawa ambalo linakaukaga hata kama halijafanywa kilimo cha miwa. Na kilimo cha miwa kinatumia maji mengi. Hasa kama hata bwawa halijafanywa kilimo cha miwa linakauka. Leo hii tuje tuwekewe kilimo cha miwa, mradi wa kilimo cha miwa ambao utatumia maji mengi zaidi ya haya ambayo tunayapata sasa hivi. Kwa naiomba serikali kwenye swala hili ituangalia sisi wa Tanzania, kwa sababu sisi tunaingizia serikali mapato mengi hapa, tofauti na hilo shamba la miwa ambalo lina siku kadhaa tu litakuwa binafsi. Lakini sisi hapa mpaka sasa hivi kuna wakaangaji hapa wanaonunua samaki, kuna watu wanaonunua magari, kuna watu wanaovua. Hao wote, kuna wengine wanakataa leseni za mitumbo, wengine ni leseni za ununuzi. Kwa hiyo tunaingizia serikali hela kubwa, tofauti na hilo shamba la miwa. Kwa serikali ikae iangalie hilo swala, isitishe kama ni wilaya ya Uyui. Kwanza hili bwawa linategemea na wilaya 4 katika sehemu hii. Kuna wilaya ya Uyui yenyewe, kuna Ikunga, kuna Iramba na kuna Makundu. Kwa hiyo itakuwa changamoto sana. Hao wa Uyui si ajabu wenyewe wanakuwa wamenufaika, lakini sisi wa wilaya zingine na Watanzania wengine ambao wanafanya shughuli zao kwenye mwalo huu itakuwa wamewaumiza. Kwa Baraka na Benedict Kawawa. Kubwa, kamongo, kambale. Bwawa hili lina muda kama wa miaka 4.5.
manufaa yanapatikana kwa sababu kazi hii inatusaidia vitu vingi, so kwangu mimi tu, kwa kila mfanyabiashara yoyote na mtu yote anayehusika na kazi katika bwawa hili. Kuna manufaa mengi ambayo labda kama kwa mfano tunapata mahitaji madogo madogo, tunalisha familia, tunasomesha watoto na mambo mengine mbalimbali ambayo tunaweza kufanya katika jamii ambayo inatuzunguka. Vitu ambao tunakumbana nazo wafanyabiashara wengi na wavuvi tunaenda kuwa sehemu moja. Tukishakuwa sehemu moja, kipato pia huwa kinapungua kutokana na ukaukaji wa maji. Kwa hiyo tukishakuwa sehemu moja, kipato kinakuwa kidogo, kila mfanyabiashara anataka samaki, kwa hiyo bei inakuwa juu. Mpaka ukapeleka sehemu ambayo unatakiwa wahifadhi, unatumia gharama kubwa sana. Na gari, na kwa mfano mimi nafunga samaki kwenye gari, kwa hiyo gari haifiki Mwaloni, kwa hiyo nalazimika kukodi pikipiki, natumia gharama kubwa. Pikipiki anafanya ruti moja kubeba kiroba kimoja ambacho cha kilo 100 mpaka sehemu ya gari ambapo natakiwa wahifadhi samaki wagongee barafu, unatumia nauli 8,000 mpaka 10,000. Navua nyavu kambale kamongo kama 4.5 hivi. Kwa kweli namshukuru Mungu, natunza familia, nasomesha watoto. Nashukuru Mungu sana. Changamoto ni kubwa sana. Kama kipindi hiki sasa hivi maji yameisha, tuko wavuvi wengi ambao tunavua nyavu. Unakuta kama kwa sasa hivi tunaweza kufika wavuvi kama 600 hivi. Sasa kwenye maji unakuta mimi nikiweka nyavu hivi, wengine naye anakuja anapandishia juu. Mara ukichelewa kuingia wanakukagulia. Alafu changamoto nyingine kama wafugaji hawa wanaingiza ng'ombe ndani. Unafika kwa mfano unakuta nyavu zimeshakanyagwa. Ndio changamoto hiyo. Ushauri wangu kama nilivyosema, kwa taasisi hii inayoshughulika na samaki, wizara, waangalie haya mabwawa kwa utunzaji wake. Naweza nikasema wanafanya vizuri, lakini cha pili ni kuanzisha species za samaki ambao zinakuwa kwa uharaka, ambazo zitawasaidia Watanzania wengi kutawanyika, na pia ugumu wa maisha utakuwa mdogo sana. Kwa sababu gani? Samaki atakuwa anapatikana kila sehemu, na samaki atakuwa analika kwa wingi, hata ule mlaji wa mwisho, mtumiaji, atapata kwa bei ndogo. Lakini kama tutakuwa tunatumia sehemu moja kama hivi, itakuwa ni vigumu. Kwa jina naitwa Yasin Muhammad, ambaye ni afisa uvuvi. Shughuli za uvuvi katika bwawa la Wembere upande wa halmashauri ya wilaya Ikungi zinajumuisha watu wa kada mbalimbali. Katika mialo yetu hii ambayo tuna mwalo wa Mgungira, Fana, Kaugeri, Ayumu, kuna wadau mbalimbali wanaojishughulisha na shughuli za uvuvi. Kwanza kabisa tunao wavuvi wenyewe ambao mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 6 2025 na jumla ya wavuvi 1320. Kwa hiyo kada ya kwanza ya wadau wetu hapa ni wavuvi ambao hao ndio wanaovua samaki, lakini pia tuna wadau wengine ambao ni wanunuzi, na hawa wamegawanyika katika makundi. Wapo wale ambao wananunua samaki mbichi na kuzifanyia processing kidogo na kuziwekea barafu na kwenda kuziuza, lakini wapo wengine ambao wananunua samaki na kuzibanika baadaye na kwenda kuziuza, na wapo wengine wanaokaanga na kwenda kuuza, lakini pia wapo wengine wanaosindika maji ya chumvi na kuanika kwenye jua na kwenda. Lakini tuna wadau wengine hapa ambao ni mafundi kutengeneza boti na mafundi kushona nyavu.
na kutengeneza aina zingine za mitego kama hiyo migono. Katika bwawa la Wembere tuna samaki aina nyingi. Tuna aina ya kwanza ya samaki ambao tunaita kamongo, au kwa lugha ya Kiingereza wanaita the African lungfish, au kwa jina la kisayansi tunaita Protopterus annectans. Lakini pia tuna aina nyingine ya samaki ambao ni kambale kwa lugha ya Kiswahili, na kwa lugha ya Kiingereza wanaitwa catfish, na kwa lugha ya kisayansi wanaitwa Clarias gariepinus. Lakini pia tuna aina nyingine ya samaki ambao kwa lugha ya kisayansi hii ni familia, kundi kubwa la samaki wa saizi ya kati ambao inaitwa cichlid, ambao tunaita Singida tilapia au tunaita Oreochromis esculentus, au kwa lugha ya Kiswahili wanaitwa perege. Lakini pia tuna kundi lingine la hii familia ya cichlid ambao ni samaki wa saizi ya kati na wadogo, tunao hapa kwenye bwawa la Wembere ambao ni small fish au kwa lugha nyingine tunaita dagaa. Lakini pia tuna aina ya viumbe maji wengine ambao tunaita ni freshwater shrimp, kwa lugha ya kawaida iliyozoeleka mtaani wanaitwa uduvi. Hao ndio samaki tunaowapata hapa kwenye bwawa letu la Wembere. Uzalishaji wa bwawa hili ni mkubwa sana, na mara nyingi uvunaji unaongezeka kadri maji yanapokuwa yanatuama na yanapokuwa hayatembei. Ndio wakati ambao uvunaji unakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu samaki walioko ndani ya maji ya bwawa huwa wanakuwa na kuanza kutembea maeneo mbalimbali. Tuna changamoto kadhaa ambazo tunakumbana nazo katika kutekeleza hizi shughuli za usimamizi wa hii rasilimali ya uvuvi, ambayo changamoto kubwa namba moja ni ule ushirikiano wa moja kwa moja. Wavuvi wengi wa hapa wamekuwa ni wagumu linapokuja swala la ukusanyaji wa maduhuli, namaanisha mapato ya serikali kupitia hizo tozo za leseni, kuanzia leseni za vyombo vyao na leseni za wao wenyewe za kuvua. Inakuwa ni ngumu sana kwa wavuvi kuja wenyewe kwa hiari yao kuja kukata hizo leseni, kitu ambacho kinailazimu serikali kuja sasa na kuweka kambi na kutumia gharama na moja kwa moja kuanza kuweka beria na kukusanya zile fedha, kitu ambacho tumekuwa tunafanikiwa sana kwa kutumia njia hii. Lakini changamoto nyingine ni swala la uvuvi haramu. Uvuvi haramu unakuwa unatusumbua kila leo, na sababu kubwa ni kwamba ni kwa sababu bwawa hili tunachangia zaidi ya wilaya 3. Tunachangia wilaya ya Uyui, kuna wilaya ya Ikungi yenyewe, kuna wilaya ya Igunga na wilaya ya Iramba. Kwa unakuta mfano sisi huku tunapokuwa tunasimamia taratibu, majirani kwa njia moja ama nyingine wanaweza kuwa hawasimamii kama sisi tunavyofanya. Kwa swala lile linatoa mwanya kwa wavuvi ambao wanatumia njia zisizofaa kwenda kuvua na kuenda kuweka maegesho kwenye maeneo jirani ambao ni nje na wilaya ya Ikungi. Kwa wanakuja kutega na mitego ambayo sio halali kwenye maeneo yetu, lakini wakati wa kuondoka anakwenda kuegesha kwenye maeneo ambayo ni nje ya mipaka yetu ya kiutawala. Changamoto nyingine, tunayo changamoto ya mwingiliano baina ya wakulima, wafugaji na wavuvi, hususa maji yanapokuwa yanapungua kama kipindi hiki. Tumekuwa tunapata changamoto kubwa sana baina ya wafugaji ya sasa na wavuvi na wakulima. Unakuta maeneo ambayo nyavu zimetegwa, maeneo ambayo samaki zinavuliwa, ndio maeneo hayo ng'ombe zinaingia, mitego ya samaki inamaanisha nyavu hizo na hiyo migono, ng'ombe wanapita, wanafanyaje? Nadhani tupo kwenye mchakato wa kuligawa hili eneo la hapa mapembezoni au linalo include na bwawa zima la Wembere. Kwa upande wetu huku ni wapi shughuli za malisho ya mifugo zinapoishia na shughuli za kilimo zianzie wapi, ili na shughuli za uvuvi zianzie wapi. Mwisho kabisa,
Shughuli ya uvuvi katika bwawa la Wembere inatoa mwanya mkubwa sana na fursa kubwa kwa wananchi wa hapa, sababu wananchi wengi wameweza kujiajiri kwenye hii kazi, lakini pia inasaidia mzunguko wa fedha kuwa mkubwa. Kwa hali tulionayo sasa hivi ni kwamba bwawa letu linaelekea kukauka. Almost tumebakia kama mwezi mmoja na nusu kama sio miwili, shughuli ya uvuvi hapa itakuwa imesimama. Hivyo mimi pamoja na wananchi wenzangu na wadau wote kwa ujumla, ni muda mwafaka tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie mvua yenye manufaa, bwawa letu liweze kujaa na tuweze kuendelea na uzalishaji. Asante.